Na huku Wakenya wakiendelea kulalamikia kupanda kwa gharama ya bei ya umeme, serikali inashikilia kuwa nyongeza hii imechangiwa pakubwa na kupanda kwa dola na hata wizi wa umeme unaoendelezwa humu nchini. Katibu katika wizara ya kawi, Alex Washira, amesema kuwa wanaendelea kuweka mikakati kupunguza wizi wa umeme ili kusaidia kuimarisha bei yake. Alikuwa akizungumza wakati wa kipindi cha Sema na Citizen mapema leo. Generation inatumia kiasi kikubwa sana ya pesa. Unapata ya kwamba wale wawekezaji, hatuna wawekezaji Kenya, for example Equity Bank, KCB, they are not the funders of this power project. Funder wa hii power project ni akina Norfund kutoka kutoka Norway, unapata African Development Bank, unapata World Bank, IFC. Wakipatia KenGen loan, wanawapatia in Kenya in USD. So KenGen ndio ilipe ile loan, inalipa na USD. Ndio maana sasa KenGen inauzia Kenya Power na dola pia. Dola. Nao Kenya Power inakuuzia na Kenya shilling. So anytime Kenya shilling loses value against USD na Kenya Power inalipa pale na USD, inachangia to the high cost of power. Tume